كان باشتم باشنتم كا كاديفايني اسكا كومبوتشا هاي يا با تا بابا نا كاسانغا كاديفايني كومبوتشا مامي ايه كاشرا ما فيها Alors, maman, tu vas regarder mon cas divin kombucha. Non, bah, qu'est-ce que tu as? Oh, qu'est-ce que tu as? Ya, na la sa senta una fest. Est un kombue ko. Una mona usa bu mia no fin tu fi arisula. Apan nataka kuweka divine kombucha and then inganashita. Tina sashita kone na fimbe vo mkwete mno mwili. Iya nga sashita kone chonga na isa. Divine power kombucha ni patsari zo. Ah na echo. Mami, ni sasa divine power kombucha. Ah, mkashana nine wona nine wona nine wona sendele. I mwana kanchani. Ah, mami nani nani watsira mbangano muno. Ah, msima yonja. Ah, mkashana ni sendele. Basa sa network. Ah, mkashana. Sipo kwa saka network muno mavela. Ah, mkashana. Aka ka divine pa kumbucha, ndakapesa mfliji, ndaka natenga. Ungwevya, ungwevya, ungwa, ah, fesolela. Ungwevya shitika. Ina pana chisa na sasa ngaka divine ni hapa kumbucha. Na first ngungwe kwa findu, and then apande kumbona chela watu nalasa ngasende. First ngungu lele mwefi ya kushita. Ah, wana imwe. Ah, mkashana tetsuma, ah, wana iwe. Mami, banta ila ntawa, nisinga sika kumbucha. Ah, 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 first, mami, first, not kulipila first, lelele. Lolele, mami, nani washitampiro kuisa munu? Ii, mwana tukuni gwira na ime. Ha, nichani? Kashana, nda kuwa vifshinga. Nani washitampiro kuisa? Aka kumbucha na kamisa mfliti mmoja. Lasa naka tenga. Pasi nani washitampiro kuisa ini? Ndiye mwabata, ndiye mwabata. Hei, waone wadiba kamba. Ndiye wadiba kamba sensi. Kusho sa network? Ah, ah, mkashana mfoi. Nia wali mamanjeba chintu matika. Stika divine. So, impie, impie ini mkwa tomu. Nani mwabebe, nani wanituma. Kutu nani hindo. Kaika mfliti, mwana kakonda. Mami, na nini vichaji? Nani wache tampiro kusabisha? Nani wache tampiro kusabanya na nani? Nani wache sata? Tena wache tampiro kuingira mno. Ah, wapi yangu chibedi? Ah, wakani vichaji? Singa, singa shati mwalesa. Singa shati mwalesa. Tumai mwa kumbucha ni samoto. Ah, wamkasha na singa shati mwalesa. Mwana mami kalola. Tumai mwa kumbucha mani zani wapi na kani ya. Mama kalula kanshi mkashana. Ah, ngawachi. Mama tumbapa tami nlobo. Mtu alira ngati ni baby. Leo kuna divai ba kumbucha, ngaliyezo na chimzumayo, ah, mtu alira. Mashana kwanga na wino. Unafa toa kaneka? Kuni sala hand pa divai ba kumbucha so. Ah, mashi ni shwawo mba. Pata mbadala ngati wachindeka. Ngasika divai ba kuoma kwa kaina, ngasina mu pasenko. Ah, wait. Can't you know sisters, Shani? Take a hand, Yanni, auntie. Come on, take a hand. Good answer.